الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا ومصطفانا محمد ابن عبد الله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه watabiina lahm biihsanin ila yaum ddin ama bad wazee wangu mliokuwa meza kuu mweshimiwa mbunge mstaafu mlezi wetu shekhe muba kakaangu shekhe mtubwi na waalimu wote wa madrasa pamoja wa na wakina mama baada ya kumshukuru allah subhanahu wataala na kumtakia rehma na amani mpenzi wetu mtume muhammad sallau wasalam alaihi tumekusanyika katika kiwanja hiki ambacho kwa mujibu wa maneno ya mtume sallaalihi wasallam sisi hapa tupo katika bustani za peponi usitazame jiografia ya eneo hili kuitwa kitopeni wala usiitazame sehemu hii iliyozungukwa na miti hii tunayoitambua ukaiona kana kwamba ni ile miti unayoijua ya kawaida kwa maneno ya mtume salllahalih wasallam hiki ni kiwanja katika viwanja vya peponi tunamwomba Mungu subhanahu wa taala ajalie atufufue pamoja na mtume muhammad saal wasallam watukufu wa islamu katika masiku ya mwanzo ya mtume salllaalih wasallam kuingia katika mji wa madina alimamu tabari rahmatu llahi taala alaihi anaeleza katika kitabu chake cha tafsiri lilikuja kundi la waarabu kutoka mashambani wakaja mpaka mbele ya mtume salllahu aleihi wasallam wakiapa wakijinasibu wakipiga makelele kumwambia mtume ya muhammad inna wallahi la nuhibu llaha kwamba sisi tulio mbele yako tuliosimama mbele yako tuliyokuja kutoka eneo la mbali tunakuthibitishia na tunaapa kwa mwenyezi mungu kwamba sisi vifua vyetu tunampenda sana mwenyezi mungu waliposema maneno haya mwenyezi mungu subhanahu wa taala akamteremsha malaika jibriil akibeba aya ya surat al imran namba ya aya ni 31 akamwambia mtume sala alih wasallam kul, sema ewe muhammad kuwaambia hao watu in kuntum tuhibuna Allah fattabiuni ikiwa mnayoyasema kweli kwamba nyinyi mnampenda mwenyezi mungu sana fattabiuni basi nifuateni mimi ikiwa kweli mnayoyatamka katika vinywa vyenu kuwa mmetoka maeneo ya mbali sana kwa ajili ya kuja kulitangaza hili basi ili muwe wa kweli kweli fattabiuni nifuateni mimi mtume wenu yuhbibkum mwenyezi mungu atawapenda wayafir lakum dhunubakum na atawafutia dhambi zenu wallahu ghafurur rahim na bila shaka Mungu ni mwingi wa kusamehe tena ni mwenye huruma nyingi sana maneno haya ndio yanayotutengenezea maudhui fupi ya jioni hii ya leo katika kiwanja hiki cha mtume muhammad maneno haya ya allah subhanahu wa taala yanatuonesha kuwa mahaba ya mwenyezi Mungu kumpenda mwenyezi Mungu subhanahu wa taala ni pacha wa kumpenda mtume alayhi alihi sallam haiwezekani moyo mmoja wa mwanadamu uwe upande umempenda Mungu subhanahu wa taala kikweli kisha upande uliobaki huwe mweupe haujampenda mtume muhammad sallallahu salllahalihi wasallam ni vitu viwili haviwezekani kila utakapompenda mwenyezi Mungu basi lazima utakuwa unampenda allah subhanahu wa taala na kila unapompenda allah subhanahu wa taala lazima utakuwa unampenda mtume muhammad w wsab wasalam na mapenzi hayo mawili yanatafsiriwa na namna unavyomfuata mtume muhammad sasa sisi tumekusanyika hapa sote tunampenda Mungu tumekusanyika hapa sote tunampenda mtume Muhammad lakin fima tattabiu nabi ndio swala la kujiuliza katika mapenzi yako kwa mtume unamfata kitu gani jambo gani katika majambo ya mtume sallallahu aleih wasallam aliyoyafundisha ambalo wewe ukikaa unajinasibu na unajiona kabisa kwamba hapa mimi nimemfata mtume katika eneo lipi kama hamna eneo ulilolishika vizuri katika kumfuata mtume basi wewe huna mahaba kwa mtume wala huna mahaba kwa mwenyezimgu subhanahu wa taala na wewe utakuwa ni katika jumla ya wa waongo wakubwa katika huu ulimwengu mwenyezimgu atunusuru na hayo watukufu wa islam mtume alikuwa na sifa nyingi sana alikuwa anasifika na ukarimu kupenda kutoa kupenda kusaidia kupenda kuchangia mambo ya kheri kama ndugu yetu huyo aliojenga madrasa hizi ndo akhlaqi za mtume kana ajwada nnas mtume alikuwa mkarimu kabisa kuliko watu wote duniani wakana salllahu alihi wasallam idha suila ata na mtume alikuwa kila anapoombwa anatoa haijawahi kuonekana mahala mtume kaombwa akasema hapana hamna mahala mtume kaombwa akarudisha nyuma mkono wake mtume alikuwa mkarimu je wewe mfuasi wa mtume nawe pia ni mkarimu umemfuata mtume katika tabia wakarim. hii ya ukarimu katika ukarimu wa mtume alaihi wasallam inasemwa mtu mmoja katika mabedui alienda kwa mtume alaihi wasallam huyu bwana alikwenda akasilimu kwa mtume alipoingia kwenye uislamu faatahu sallallahu alaihi alaih ghanaman baina aljabalain mtume akampa zawadi ya, ya, mbuzi mbuzi ambao majabali mawili Abu Qubais na jabari la jirani yake yako mbali kidogo wale mbuzi walikuwa wakitandazwa pale wanajaa kutoka jabali moja mpaka jabali lingine mtume kamwambia yule bwana haachukua hii zawadi yako ya nenda yule bwana anamuuliza mtume wote hawa wangu mtume anambia naamu wako wako kwani nimefanya nini mimi mpaka unanipa haya yote tumenambia hapana uislamu dini ata hii ni dini ya kutoa ni dini ya ukarimu huyu bwana akaongoza mbuzi wake mpaka kijijini kwao alipofika kijijini kwao akaita watu watu wakakusanyika akawambia ya kaumi aslimu ndugu zangu silimuni ingieni kwenye uislamu fa inna muhammadan yuti yu ata'an la yukhsha minhu lfaqr kwa sababu huko mtume muhammad anatoa zawadi ambazo hazitolewi na mtu isipokuwa mtu huyo hana tabia ya kuhofia umaskini tazameni alivyonijazia ma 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 mambuzi haya tazameni makondoo haya hivi vitu vyote mnavyoviona nimepewa siku moja na mtume muhammad je yes, sisi ni wakarimu qul in kuntum tuhibuna llaha fattabiuni kuna kisa sahaba wa mtume anaitwa abu huraira wengi tunamfahamu abu huraira alikuwa ni katika masahaba maskini sana alikuwa hana pakulala wala hana mahala pakula bali alikuwa amehifadhiwa na mtume muhammad alaihi wasallam fisuffe katika eneo ambalo mtume alikuwa, aliliandaa kwa ajili ya kuwahifadhi watu wenye hali ngumu ikitokea amekula basi ni msaada wa mtume muhammad akenda kuswali swala ya laasiri walipomaliza kuswali haraka tu akakimbia akaenda kusimama eneo la njia kuu kwamba watu wote wanaotoka msikitini wakipita hapo watamuona akawa amesimama akimvizia mtu anaitwa ibn abi talib kaka yake mtoto wa baba yake mkubwa jafar alikuwa na tabia akikutana na mtu njiani wakisalimiana hamuachi anaambia ni zetu nyumbani ataenda nyumbani watakula pamoja hii ndio tabia ya jafar sasa abu Huraira kwa njaa aliyokuwa nayo alipomaliza kuswali tu akawai pale ili huyu bwana isija akawai kutoka akapita pale siku ikawa imeisha yeye bila kula akawa amesimama anasubiri atakayepita mwenye huruma amchukue aende naye nyumbani kwake akale akapita kwanza saidna abubakari alipofika akamsalimia asalamu aleikum waaleikum salam akamwona kama ataondoka ngoja nianze kumzungumzisha abu huraira akamuuliza aya kwamba kuna aya ya mwenyezi Mungu inasemaje sikumbuki na maudhui hii anasema fasaaltuhu an ayati min kitabi llahi wa ana biha alam nikamuuliza aya katika qurani ambayo mi ninaijua lakini katika ile kujisemesha semesha labda nikimuuliza atasema hiyo aya ninaijua lakini twenzetu nyumbani tutakula alafu nitakuwa na kutafsiria ndikiwa pale nyumbani abubakari ikaulizwa akamtajia ile aya yote akamtafsiria anavyojua fansarafa abubakari akaondoka zake ule bwana akaona lah sijafanikiwa mara akaja saidna umar hali ikawa ni hiyo hiyo akamuuliza vile vile mwenyewe anasema rajaan an, an, an yastatbiani nilikuwa nategemea labda ataniambia njoo tuondoke pamoja haikutokea hivyo akaja ali haikutokea mpaka akaja mtume muhammad salllahu wasalama alaihi bwana mtume alipomwona tu akajua huyu jamaa ana njaa sana akamwambia ya y abilhaqibi bwana bwanae tu nyumbani abu huraira akajua kwamba bwana mkubwa akanijua mi njaa na bila shaka tunakoelekea naenda kula walipofika nyumbani tumekabisha odi ukafunguliwa mlango akaingia ndani fika ndani bahati nzuri mama aisha akamwambia mtume kwamba kumeletwa zawadi ya pishi ya maziwa sufuria imejaa ya maziwa sufuria kidogo kuna muumini ameleta zawadi ya rasulullah mtume akamwambia aisha ilete lete sufuria ya maziwa ikaletwa kisufuria sio kikubwa mtume akakishika abu huraira akasema alhamdulillah kwamba hiki nikipewa nikikipiga chote hiki mimi nitakuwa nimeshiba sallu ala nabii mwanamtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia abu huraira nenda kawaite watu wote kule kwenye sufa kuleka kambini kwenu uridu yusharikuna fi hadha hadaaa nataka tushirikiana nao kwenye kunywa haya maziwa si tunaelewana eh? mwenyewe abu huraira anasema bi bikalimatin ahzanani tume amezungumza neno limenihuzunisha sababu mimi na njaa kubwa kibakuli cha maziwa ni kidogo matumaini yangu ataniambia bwana kunywa haya uende zako ananiambia nikawaite watu wa kule na limamu sahawi rahmatullahi taala alayhi anaelezea watu wa ile kambi ya sufa anasema yakthurun wayaqilun hawa watu huwa wakati mwingine wanakuwa wengi na wakati mwingine wanakuwa wachache wakiwa wengi idadi yao ni mia nne na ikiwa wameonekana wachache kabisa basi idadi yao ni watu mia moja kama ni wewe unafanyaje eh? tume kwa hikma yake akamwambia nenda kawaite nahitaji tushirikiane kwenye hili bakuli abu huraira anasema mwenyewe fama ma kana litaati llahi wa taati rasulihi bud hapakuwa na namna katika kuitii amri ya mwenyezi mungu na amri ya mtume kuna khiari hakuna budi muda wa kuwa mtume kasema kawaite nitaenda kuwaita pamoja na kwamba nafsi yangu inaona chakula kilichopo na yangu njaa yangu ni kubwa kuliko chakula kilichopo akatoka akaenda mpaka kule akakuta kundi la watu wasiopungua kama mia mbili mnaitwa na mtume kule kuna chakula Solo ala rasulillah. na wale watu wote wakasema twendeni likatoka kundi lile lote mpaka kwa mtume kufika pale mtume akawambia kaeni kuna chakula hiki cha kunywa na tukirimu na kutunywesha ni abu huraira akachaguliwa yeye ndio kuwa anayewanywesha watu wasaqi qaumin akhiruhum shurba ukipewa kazi ya kuwanywesha watu kuwa wee ndo unawamiminia watu ukiwa muandazi wewe wakula ni mwisho abu Huraira moyoni anasema nikasema hili pigo lengine sasa maziwa yenyewe machache alafu mi ndo njaa sana kuliko hawa alafu naambiwa mimi ndo niwe wa mwisho aona bwana mkubwa na mpango miekaa nifena njaa leo ala rasulillah lakini anafanyaje na amri ya mtume lazima itekelezwe anasema nikawa nachota kwenye grasi na mpelekea mtu mmoja mmoja na mpa anakunywa akimaliza mtume anamwambia anamambia mwongezeaywongeze ah. anamuongeza mwongeze tena mpaka mtu anasemamimi basi nimetosheka ikawa anakunywa mtu mmoja baada ya mwingine abu huraira anasema cha ajabu nilichoona kila wanavyokunywa wale watu yale maziwa yako vile, vile yapungui ala nabi hali hiyo ikaenda wakanywa watu wote mia mbili watu wote wakanywa na kila mmoja amekunywa mpaka kashiba waliposhiba watu wote amebaki mtume muhammad pamoja na abu Huraira mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia abu huraira fama baqiya illa ana wa anta so, Fajilis, sasa tumebaki watu wawili tu mimi na wewe sasa kaa bwana abu huraira akakaa akaambia ishrab kunywa Anasema nikanywa. kunywa tena. Nikanywa akawambia rasul llah hamna mahala pa kuyaweka tena hivi sasa mi nimeshiba baada ya hapo fashariba nabii sallallahu alaih wasallam alfadla mtume akanywa kilichosalia huu ni ukarimu wa mtume wetu muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam sasa mimi na wewe tunamfuata mtume katika eneo gani mtume alikuwa mpole mbona we mbabe mtume sallallahu alihi wasallam alikuwa mkweli mbona we mwongo mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na swali mbona we uswali mtume sallallahu alihi wasallam amaimiza watu kusoma mbona madrasa zipo we husomi wala waamrishi watoto wako kusoma hii ni dalili kwamba moyoni mwako mapenzi ya kweli kwa mtume muhammad hayapo lakini kubwa zaidi mtume alikuwa mpole sana na riwaya ni nyingi muda hautoshi kuyazungumza hayo mengine tunamwomba allah subhanahu wataala atujalie mahaba ya kweli kwa mtume wetu muhammad atujalie kuwa ni wenye kuyafuata yale aliyoyafundisha na atujalie maisha yetu yote yawe ni maisha yenye kumtangaza mtume muhammad kwa vitendo وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام.